Karibu kwenye mkusanyiko wa tetesi za uhamisho wikendi hii. Tuanzie klabuni Kenya Police, ambapo baada ya vuta ni kuvute kati ya Gor Mahia na Kenya Police ili kunasa huduma za kiungo kati wa klabu ya Karobangi Sharks Tyson Otieno, ni kwamba hatimaye wikendi hii klabu hiyo ya Kenya Police imetangaza rasmi kumnasa Tyson Otieno kutoka klabu ya Karobangi Sharks. Inasemekana kwamba dili hiyo imegharimu Kenya Police shilingi milioni moja hadi milioni mbili ili kunasa huduma za kiungo huyo Tyson Otieno. Hii inakuwa ni sajili ya pili kwa wachezaji baada ya kumnasa pia kiungo wa kata klabu ama timu ya taifa ya Harambee Stars mwite Kenneth Muguna, aliyekuwa ameachana klabu ya Azam ya Tanzania mwezi Juni mwaka huu. Pia hii ni sajili ya tatu baada pia ya kumnasa kocha klabu ya Nzoia Sugar mwite Salim Babu kama naibu kocha klabuni Kenya Police ili kumsaidia Francis Baraza. Aidha, klabuni humo Kariobangi Sharks, goalkeeper Gideon Ogweno ameondoka klabuni humo Kariobangi Sharks kufuatia kutamatika kwa kandarasi yake ya sasa klabuni Kariobangi Sharks. Anakuwa goalkeeper wa pili kuondoka klabuni humo kufuatia John Toldo Otieno, lakini Kevin Ouru ndiye pekee goalkeeper aliyebobea kusalia klabuni Kariobangi Sharks hadi sasa. Klabuni Gor Mahia, baada ya kukosa kunasa huduma za Tyson Otieno, ni kwamba sasa hivi wamegeukia meza na kufikiria kumwongeza kandarasi mpya mchezaji Austin Odhiambo, manake mkataba wake utamatika siku ya Ijumaa wiki hii. Ni kwamba amekuwa na mazungumzo hapa na pale wiki nzima, lakini hadi sasa ni kwamba hakuna hawajafikia makubaliano mapya kati ya Austin Odhiambo na viongozi wa klabu hiyo ya Gor Mahia. Klabu hiyo ya Gor Mahia pia imempoteza kocha wa kuboresha hali na viwango vya wachezaji klabuni Gor Mahia, Michael Igendia, akijiunga na klabu ya Simba Sports Club ya Tanzania kama meneja wa timu na pia mkuu wa sayansi ya michezo klabuni Simba SE kwa mkataba wa miaka miwili klabuni humo kuelekea msimu mpya ili kuboresha benchi la ufundi kwenye wekundu wa Msimbazi. Igendia pia amewahi kufanya kazi katika nafasi kama hiyo katika timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars na pia kwenye timu ya taifa Tanzania na pia klabuni Wazito FC kabla ya kuhamia klabuni Gor Mahia kisha sasa hivi kuhamia klabuni Simba Sports Club ya Tanzania. Aidha, kwa mara nyingine tena Gor Mahia inamezea mate beki wa kulia wa zamani wa klabu ya Wazito FC Runi Onyango, ambaye kwa sasa hivi anatumikia klabu ya Elite Falcons ya kutoka milki za Kiarabu. Wakati huo huo, goalkeeper aliondoka klabuni Talanta FC hivi karibuni, Kevin Olango, pia naye anatarajiwa kusaini mkataba na klabu ya Gor Mahia kwa siku chache zijazo. Goalkeeper huyo awali amechezea Sony Sugar, Ushuru FC na pia klabu ya Chemelili Sugar. Klabuni Tusker, ni kwamba mkurugenzi mkuu wa klabu ya Nzoia Sugar Anthony Fungututi amedhibitisha kwamba ni klabu ya Tusker pekee ambayo imetoa ofa rasmi kuelekea kwa Nzoia Sugar ili kuwanasa Joseph Mwangi na Hassan Beja. Klabuni Ulinzi Stars, ni kwamba mkataba wa goalkeeper Sylvain Rix Omondi unatamatika ifikapo mwishoni mwa mwezi huu, lakini kwamba ni sasa hakuna mazungumzo ya kurefusha mkataba wake Sylvain Omondi klabuni Ulinzi Stars. Huenda mchezaji huyo akaondoka kama mchezaji huru ifikapo mwishoni mwa mwezi huu. Swale Chacha pia ataondoka klabuni humo Ulinzi Stars kwa kipindi cha mwezi mmoja ujao, wakati kandarasi yake itamatika klabuni Ulinzi Stars. Huenda karejea klabuni Bandari alipokuwa zamani. Beki wa kulia wa zamani wa timu ya Mayenge Santos Brian Oyenga amekuwa akifanya mazoezi na klabu ya Ulinzi Stars kwa wiki zilizopita chache. Kwa hivyo huenda msimu ujao klabu hiyo ikamsajili kama sajili mpya kuelekea msimu mpya wa FKFPL. Beki wa timu ya taifa ya Kenya Bernard Ochieng na mshambulizi Eric Kapaito wataondoka klabuni Arba ya kule Uhabeshi mwishoni mwa msimu huu. Hii ni baada pia ya timu hiyo ya Arba kushuka daraja kuelekea ligi ya daraja la pili nchini Ethiopia. Kule Uhabeshi kuna sheria kwamba wageni hawaruhusiwi kucheza katika ligi hiyo ya daraja la pili. Wageni hao wamekuwa kule Ethiopia kwa misimu miwili iliyopita. Ochieng Bernard tayari ana ofa kadhaa kutoka nje ya nchi, kwa hiyo huenda asirejee katika ligi ya Kenya FKFPL kwa msimu ujao. Naye beki timu taifa ya Kenya Harambee Stars Josh Onyango amejiunga na klabu ya Singida Big Stars ya Tanzania kwa mkopo kutokea Simba Sports Club ya Tanzania baada ya kuwa nao kwa miaka mitatu iliyopita. Ni kwamba kwa sasa hivi Josh Onyango anasalia na mwaka mmoja kwenye mkataba wake wa sasa klabuni Simba Sports Club. Na klabuni Mathare, ni kwamba forward wa klabu hiyo Daniel Van Persie Otieno huenda karejea klabuni Nairobi City Stars kufuatia kushuka daraja kwa klabu ya Mathare kuelekea msimu ujao. Beki wa timu hiyo ya Mathare Gideon Were alifanya mazungumzo wiki hii na mabosi wa Tusker FC ili kumsaini klabuni Tusker FC. Aidha, klabu ya Posta Rangers, Ulinzi Stars wapaka na AFC Leopards zipo mbioni kunasa huduma zake beki Gideon Were.
Wakati huo huo ni kwamba beki wa klabu hiyo wa kulia Fidel Otieno amejiunga na klabu ya FC Talanta. Pia huenda Madhare ikampoteza nahodha wao muite Khalid Juman, ambaye anawindwa na klabu ya Sofa Paka. Nayo klabu ya Bidco ipo kwenye mazungumzo na wachezaji kadhaa ikiwemo Sharif Musa na John Toldo Otieno walioondoka klabuni Kariobangi Sharks kwa siku za hivi karibuni. Wengine wanaowindwa ni pamoja na mchezaji kiungo kati wa klabu ya Madhare United muite Chris Opondo, na mshambulizi wa Zito FC muita Robert Onyango, na winga wa Kenya Police Kelvin Bryce Mwaura. Wakati huo huo ni kwamba klabu ya Bidco pia ipo kwenye mazungumzo kumnasa mshambulizi wa klabu ya Naivas FC John Walubuka, aliyefunga magoli 12 msimu huu kwenye ligi ya NSL akiwa na klabu hiyo ya Naivas FC. Awali Walubuka aliwahi kuwa klabuni Bidco msimu wa mwaka 2018 na 19, na ni kwamba awali pia amechezea vilabu vya Sofapaka na Thika United. Bidco pia ipo makini kuwanasa Chris Owino na Curtis Wekesa, ambao sasa hivi ni wachezaji huru baada ya kuondoka klabuni Madhara United mwishoni mwa msimu uliokamilika. Pia klabu hiyo inamezea mate goalkeeper muite Brian Olango. Nayo klabu ya City Stars Nairobi pamoja pia na Gor Mahia zipo mbioni kumnasa kiungo kati mshambulizi wa Bongo Naya FC Charchul. Charchul ndiye alikuwa mchezaji bora kwenye makala mwaka jana ya East Africa Tournament chipukizi, na pia alikuwa mfungaji bora kwenye makala ya Rausha Kipaji yaliyofanyika mwezi Aprili kule Nakuru. Bado klabuni humo humo Nairobi City Stars ni kwamba mshambulizi Kelvin Etemesi alikutana na mabosi wa timu hiyo ya City Stars siku ya Ijumaa wiki hii ili kujadili mkataba mpya. Manake yuko makini kusalia klabuni City Stars kwa msimu ujao. Lakini bado AFC Leopards, Tusker, Talanta na Gor Mahia zinafukuzia sahihi yake Kelvin Etemesi. Klabu ya AFC Leopards imelazimika kuacha nia ya kumsajili Lawrence Juma wa timu ya AS Kigali ya Rwanda kufuatia ya mahitaji makubwa ya kifedha kwa mchezaji huyo ambayo klabu ya Ingwe haiwezi kukidhi. Kandarasi ya beki Robert Mudenyu ilifikia kikomo siku ya Ijumaa wiki hii, na ni kwamba mchezaji huyo bado hakuna mazungumzo ya kurefusha mkataba wake, manake yuko tayari kujiunga na timu mpya. Aidha, AFC Leopards ipo kwenye mazungumzo ya kumsajili Clifton Miheso kutoka klabu ya Kenya Police, ambaye hivi karibuni yupo karibu kufikia ukingo wa mkataba wake klabuni Kenya Police. Na akitarajiwa kuondoka klabuni humo AFC Leopards, Cliff Nyakea kuelekea Gor Mahia, klabu ya AFC Leopards inatarajiwa kuleta ndani Victor Otieno Aguero kujaza nafasi yake Cliff Nyakea ambaye ataondoka klabuni AFC Leopards. Tumulike kambi ya Shabana FC, ambapo kiungo kati ya klabu hiyo Brian Michira ameondoka klabuni humo baada ya siku ya mwisho ya ligi ya NSL dhidi ya Kisumu All Stars uwanjani Gurusi Stadium. Tuelekee Mombasani klabuni Bandari FC, ambapo kocha magolikipa klabuni Gor Mahia na Kariobangi Sharks wa zamani Jerry Onyango amejiunga na Bandari FC kwa mkataba wa miaka miwili, akijaza pengo lake Wilson Oburu Obungu klabuni Bandari. Na baada ya miezi mitano bila kazi, John Baraza amerejea tena kama naibu kocha klabuni Bandari FC kwa mkataba wa miaka miwili chini ya kocha Twahiri Muhidin. Wawili hao si mara ya kwanza kufanya kazi pamoja, manake walikuwa pamoja msimu wa mwaka 2001 hadi 2003 klabuni Osirian. Pia baada hapo walikuwa pamoja kwenye timu ya taifa Rambe Stars. Baraza alikuwa kocha klabuni Kakamega Homeboys kuanzia Oktoba mwaka 2022 hadi Aprili mwaka huu alipotimuliwa kwenye klabu ya Kakamega Homeboys. Na tumalizie kwenye kambi ya Green Commandos ya divisheni ya kwanza humu nchini, ambapo Mark Shaban amevutia klabu ya Kariobangi Sharks ya ligi kuu soka humu nchini. Mshambulizi huyo anashiriki divisheni ya kwanza humu nchini, pia ni mwanafunzi katika shule ya upili ya Shanderema. Ni hayo tu kwa leo kwenye dirisha hilo Uhamisho humu nchini. Hii imekuwa ni Walk with Sagini, ukiwa nami Jason Sagini, the sports archbishop. Kama ilivyo ada, usahau subscribe, like, comment, share, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele. Nikutakie weekend njema. Kwa heri.